get to the point on the way back. It's a point of death. Mapepe hujatulia kiasi hicho. Hivi hujui kama mimi ni shemeji yako? Wewe unakuwa mapepe mapepe tu. Kwa nini usige mfano wa dada yako Batuli? Sikiliza boss nikwambie. Usihadaike na uzuri wa rangi. Utamu wa chai ni sukari. Ushauri yako. Unamaanisha nini kusema hivyo? Ipo siku utajua kati ya mimi na huyo Batuli wako. Unasemaje? Unataka kumwona msichana atakata ile zetu nasijue. Unadhani Hansi ni mwanaume wa karamu mpaka shehe yuko Johari? Umenielewa? Mbali na kunijua, unajua vipi mawasiliano yangu mimi na Hansi? Kwa nini wacha nitafaikana katika ndoa yangu? Kwa nini wacha nitakumtisha mume wangu kudi nyumbani? Hey. Alikwambia ni mshiki. Fanya mtoto mdogo wewe. Unafanya mimi mjinga? Unafanya mimi tumejinga, si ndio? Unafikiri unataka nidanganye na ukanipelemba uongo wote unataka kuniambia? Nimepita ofisini kwako na hukuepo. Harmonize.